wakiwa marafiki wanakuwa genuine friends. Na niseme mambo ambaye tuko nayo siku ya leo ni ya kustaajabu, kwa sababu huu mlima ulifunga macho ukawa na kijana wao anaitwa Uhuru Mwigai Kenyatta, akawaambia barabara ni hii, lakini mlima ukasita kusema tuko na deni ya mse fulani. Na sisi tungesema tu kwa sababu tunaijua, wacha tulipe hiyo deni bila kujua kuna siku ya kushurutishwa. Mimi ningesema ukipewa ama mtu akutendee mema, ni mzuri kubuka kujibu wema na wema. Na niseme kama huu mlima ungefunga macho na useme usikie sauti ya Uhuru Mwigai Kenyatta, wale wako katika mamlaka hawangekuwako. Lakini leo tunauliza, mbona unataka kuleta kilio kingi mlima kwa sababu ya wema wao? Tafadhali tusije tukafika hapo. Hata kama kumekuwa na marafiki wengine jiani, kumbuka hawa marafiki wakati huo walikuwa maadui yako. Kwa hivyo usisahau marafiki mliotembea nao na wakakufikisha mahali umefika. Nitakuwa hapo. Shukrani. Mpigieni makofi Mheshimiwa Dom. Asante sana Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, presiding bishop and the newest bishop hapa in Thika. Na mema na kila wakati. Kwa majina naitwa Major Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya Ibakasi ya Kati huko Nairobi ama huko Kayole kwenye bishop amesema.